anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe bwana kamkubwa. Nipe sifa moja ya mbwa. Sifa moja ya mbwa, sifa moja ya mbwa ni kunusa. Kunusa, anaweza kunusa kitu hata kilicho mbali. Safi kabisa. Unajua kusoma? Ndio. Kuandika? Najua. Umesoma shule gani? Nyerere sekondari. Nyerere kwa Abishi. Bwana katika shule kongwe yenye sifa zake kwa huu mji wa Korogwe hapa mkoani Tanga ni Nyerere. Chukua karatasi uoneshe Tanzania kwamba Nyerere wako vizuri bwana kwenye kufundisha wanafunzi. Soma kwa sauti. Amna bwana. Hii ngumu. Nyerere hamna kitu. Yaani some hapo. Wasome wa Tanzania. Angalia pale kidogo. Wasome. Yaani najua kusoma lakini ilikuwa hapa uongo. Yaani kwamba umeandikwa? Da, amna hapana, sio kweli. Soma bwana. Mimi si. Hata mzazi akiona atajisikia vibaya, ametoa hela zake mtoto asome alafu sentence kama hiyo inamshinda. Hebu muoneshe kwamba unaweza kusoma. Hapana bwana, hii ni ngumu, acha kuonyesha nashindwa. Siwezi kusoma. Kwa hii. Bwana jamaa ameamua alicheka tasi langu. Hebu tuache masiara. Shida ni nini hapa hasa? Yaani tatizo yani najinasibisha na hili jina. Nafsi ya uwewe. Labda niseme wewe, nitoe hii mimi. Sasa soma kichoandiko, sieke wewe. Ukiweka wewe utaniunguza mimi. Anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe.